pick from there. Huko baadhi ya shule zikiendelea kusalia mahame kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa. Hali ni shwari katika kaunti ya Mombasa ambapo shule nyingi zinaendelea na masomo kama kawaida. Ripota wetu Tobias Chanji alizuru shule moja mkabala na Bahari Hindi na ambayo awali ilikuwa na hofu ya kimbunga cha Hidaya na kuandaa mahojiano yafuatayo. Na mtumo katika darasa la tano katika shule ya msingi ya Paramount kutathmini tu shule ya masomo inavyoendelea kumbuka kuwa shule zimeweza kufunguliwa hiyo Jumatatu kote nchini, lakini kuna baadhi ya shule ambazo wamepata changamoto kuu kutokana na mafuriko ambayo yamekuwa ikiendelea katika baadhi ya maeneo. Katika eneo la Pwani, bila shaka kaunti ya Tana River imeathirika pakubwa sana, ambapo baadhi ya shule zimepata mafuriko haya. Kumbuka kuwa hapa tulipo ni mkabala tu na fukwe ya Bahari Hindi, na kuliweko pia na hofu ya upepo au kimbunga Hidaya ambacho bila shaka hakijaweza kufika maeneo haya, na wengi walikuwa na hofu kuwa huenda shule pia ziathirike katika maeneo haya. Na kwa sasa nitakuwa nazungumza na mwalimu wa darasa hili kuelezea tu jinsi wanavyojiandaa na mtaala wa mwaka huu. Tuanze na majina yako mwalimu. Kwa jina naitwa Tatu Kalikwa Ali, mwalimu wa darasa la tano Paramount Education Center. Darasa hili la wanafunzi wangapi na tumekupata ukiendelea na shule tu ya kufunza? Darasa langu lina watoto 20 ambapo tulivofungua shule jana tarehe 13, twashukuru watoto wangu wote walifika na tunaendelea na masomo. Mtaala vipi? Mtamaliza kwa wakati ufao? Tutaweza kumaliza, tutapambana kadri ya uwezo wetu, na pia kwa ule muda ambao serikali umeongeza, tuna imani tutaweza kumaliza. Lakini nanyi mnavyoendelea na masomo, kuna shule ambazo bila shaka wanafunzi wake bado hawajarejelea masomo haya, na kulikuweko pia eneo hili la Pwani juma lililopita kulikuwa na hiyo hofu ya kuwa na kile kimbunga cha Hidaya. Sisi pia hofu tulikuwa nayo kama shule, na wazazi pia walikuwa na maswali mengi, manake pia walikuwa na hofia, tukizingatia kwamba shule yetu iko karibu na ufuo wa bahari. Lakini tunashukuru Mungu, manake hatujathirika kama tulivyokuwa tunatarajia. Nitaweza kuzungumza na mwanafunzi mmoja tu hapa, tuambie majina yake, nani anasomea nini, anataka kuwa nani? Naitwa Lamia Ali Muhamba. Sasa wewe unasoma somo gani hapo? Nasoma Kiingereza. Kiingereza. Na ukifaulu unataka kuwa nani ukifika chuo kikuu? Chuo kikuu nataka kuwa daktari wa meno. Nani anakupatia hiyo morali, motisha ya kutaka kuwa daktari? Nimetaka mwenye kuwa daktari. Nimetaka mwenye. Naam, ni kauli yake mwanafunzi. Na sasa nitakuwa na zungumza naye mkurugenzi wa shule hii kutuelezea tu ile hofu ambayo mlikuwa nayo. Bahari ipo hapa, na mnaendeleaje na masomo? Jina langu ni Bwana Kombo John. Tunaendelea salama na masomo, wanafunzi wote wamekuja kusoma, na tunashukuru Mungu kwa sababu wazazi wetu wamekuwa wakikuwa na hamu sana watoto wakuje shuleni baada ya likizo ambayo ilisongeshwa mbele. Sababu kuna maeneo mengine, kwa mfano Tana River kuna daraja ambalo limekatika baina Kilifi na Tana River. Kuna wanafunzi ambao wamekwama, ambao hawaenda shule sana. Kuna baadhi ya shule ambazo zimeweza kusombwa katika maeneo hayo, lakini Mombasa hatujaona shida kuu sana. Mara nyingi utakuta sehemu ambazo wanafunzi wamekuwa na mafuriko hawawezi kwenda shuleni, mvua ilikuwa ni nyingi. Lakini sehemu hii ya Pwani ya Mombasa tumekuwa na siku chache ambazo tumekuwa na mvua na hatujaweza kuona mafuriko. Tana River kule na Lamu, mafuriko na mto Tana River ulivunja kinga zake ukaweza kuleta mafuriko, ndiposa mpaka leo hii wanafunzi wanavuka wakitumia boti maalum. Na wewe kibinafsi uko na hofu wakati umezungumzia kimbunga Hidaya, sababu ni mita chache tu kutoka baharini? Nilifuata sana mambo ya kimbunga kuanzia kule sehemu ya Tanzania na Saidi, kabla hata kufika Tanzania, kuona inakuja na nguvu za aina gani. Wakati nilifika Dar es Salaam nikaona hakuna mawimbi makubwa, nikajua tuko salama, kwa hivyo sikukuwa na wasiwasi yoyote. Tukirejelea hapa, masomo umejiandaa vipi? Shule yenyewe na wanafunzi wangapi?
walimu nao ni wangapi na wote wamefika, sababu tumeona pia kuna changamoto hasa katika masomo ya JSS. Masomo yetu, wanafunzi wote, madarasa yote, kulingana tarakimu niliyopata asubuhi hii, wote wamefika bila shida. Walimu wote walisafiri, hata wale walikuwa wameenda nyanda za juu, wote wamefika shuleni kwa wakati unaofaa, wakaandaa madarasa yao. Ukiangalia kuta hizi utaona ni kuta ambazo katika tunasema talking walls, ya kwamba walimu walichukua wakati wao kuandaa madarasa haya, kuandaa shule, na hata mazingira ya nje unapoangalia ukilinganisha shule zingine utapendezwa na mandhari ambayo utakuta sehemu hii ya shule yetu ambayo iko karibu sana na ufuoni. Pengine katika nchi nzima shule yetu ndio ina ruhusa ya kufanya michezo katika kando kando ya ufuo, wanafunzi wakifurahia ufuo wetu na sand beaches za nyeupe nzuri, tunafuraha. Hivyo kumaanisha kuwa mtaala utakamilishwa kwa wakati ufao. Tumeangalia curriculum design zetu na mahali tumefika, hatuna wasiwasi ya kwamba tutamaliza, watoto wapata nafasi ya kuturuhusu tuwapeleke katika mitihani ya kitaifa bila shida yoyote. Tutamaliza. Bila shaka tunakutakia kila laheri. Ni kauli tu kutoka shule ya msingi ya Paramount kuhusiana na ufunguzi huu na shule nzima ya masomo ambayo hii leo ni siku ya pili tangu ufunguzi rasmi wa shule. Kwako studio. Na asante mwenzangu Tobias Chanje.